Wengi wakiongea hapa wakisema maneno 2022. Nataka kwanza nishukuru rafiki yangu Caleb Ositani kwa sababu mimi nilikuwa nataka nikuje nimurifa hapa, lakini amejitetea mbele yangu. Kwa sababu safari ya inji hii ama kiongozi wa Kenya sio lazima uwe mtoto tajiri. Na mimi naomba Mungu sana hata watoto wangu wasikue washenzi, kwa sababu wataitwa watoto wa tajiri. Mimi nataka niseme Mheshimiwa William Ruto, hakuna Kenya hujepitia. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa siku nyingine nikizunguka hapa kuomba kura ya KANU. Lakini kumbe wao walikuwa wakataroka mapema KANU. Ilikuwa maneno ngumu. Nilihangaika hii dunia nilihangaika, lakini mwenyewe mwenye tuko tunamuombea Kidio mwenyewe alikuwa anakaa huko na mafarasi. Ameniwacha hapa na ngumu. Na Alfred Kitee tumehangaika hii dunia mwisho tukalemewa. Kuja kutoa na wengine wakuja wakatukoroga, lakini mimi nataka nikueleze. Nataka niambie Kenya. Nataka niambie jamii ya Wakalenjin. Safari hii ni safari ya mtu mwenye anajua shida ya mwananchi. Hatuwezi kukubaliana kusema ati kwa sababu Uhuru Kenyatta alipata kura juzi, kwa sababu baba yake alikuwa rais, ati sasa Idi Moi anajipanga laini ati baba akuwe rais. Kwani sisi ni nani? Kwani Gideon anafikiria sisi hatuna hesabu ya kufanya? Na mimi nataka niipatie Gideon honyo mapema. Ni rafiki yangu sana. Wewe kuja tafuta William Ruto usalamie, ukae nyuma yake ndio tukuone hapo 2032 mpaka kupambana na watu wengine hapo. Lakini hiyo upuzi hiyo mnajaribu kupanga. Unajua hata hii safari juzi ya Excellency moja kuna kanyana kuambia ni ukweli. Hii safari ya kwenda Kabarak si hata walikuwa wanaenda kusalamia mzee. Ni Gideon alikuwa anatafuta picha. Na mimi nataka niambie Gideon, Raila ametutisha kwa kama mingi na tumemtishia. Wewe wewe ukatudanganya sasa tunajaribu kufanya hesabu ya pata potea hiyo pesa gani my friend? Wewe kuja panga hapa nyuma ya William Ruto. Alafu twende na ditu tukutane na wewe sasa hasa hasa wengine tukupime kama utaweza ama uwezi. Unajua nyinyi wanaume, acha niwaambie. Mtu huwa anaoa bibi yake. Alafu unawacha bibi yako, unajua bibi unaweka pesa. Unataka bibi yako akuwe mrembo, unaweka nywele, unaweka fiato mzuri, unaweka marinda mpaka anakaa smart mpaka mwingine anakaa anasema, "Eh, huyu bibi ni wa nani?" Sasa huyu Gideon, huyu William Ruto amezunguka Kenya mzima usiku na mchana. Yeye kazi yake ni kulala kule kwao na kukaa tu na kungojea na kufikiria kuna kura ya bure. Tunataka tuambie Gideon, wewe usiongoje mwanamke ya mtu mwenye amewekwa mafuta, amewekwa nywele, amewekwa scar, amewekwa viatu akidogoja. Hakuna hiyo. Wewe ujipande mwanzo. Kama nyinyi wanaji mnasemaje? Kwa sisi watoto wa maskini tutakuwa tukifuata watoto wa matajiri kila siku wakinakani bawa haiwezekani. Nasema hapa nyinyi kama mnayudimu tufuate nyuma tuwaonesha barabara. Mwenyezi Mungu awabariki.